Inaenda, inaenda. Oh,
Unaweza kwenda sehemu ile mbele. Pale sehemu ya mbele pale ni kiti. Huyu ni Daudi. Yeye akiwa na mateso katika experience, katika ujuzi ila alikuwa amepata katika maisha, matatizo ambayo alipitia kama ile tumepata katika familia hii, yeye anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Unajua anaposema hivyo, hiyo neno inatenga watu wengine. Anasema kwetu sisi, kwetu sisi familia ya Daudi ni kimbilio, kwetu sisi wa Israeli Mungu ni kimbilio. Nataka niseme hivi, huyu mzee ambaye amelala pamoja na familia yake kwa sababu ya neno la Mungu ambao walikuwa naye, Daudi na mwana alisema, pia wanaweza kusema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Vile mzee huyo ametembea katika matatizo yote kwa muda mrefu katika ugonjwa, na ameona ujuzi mwingi katika maisha yake, mama pamoja na watoto wakiangalia wanaweza kusema kama Daudi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na ni msaada. Nataka uone jambo hilo katika maisha yako. Hata mimi, hata wewe, utambue katika maisha yako ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada tele wakati wa mateso. Fungu la saba inasema hivi, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Hiyo ndio neno ya kututia nguvu ya kwamba tujiweke mbele za Mungu wakati huu, wakati wa shida, na tutambue ndani ya roho zetu ya kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na ngome ya maisha yetu. Sijui wewe utasema nini, lakini wasa langu namna nimeangalia hapa, ningeomba kabisa kila mtu hapa aone kabisa ya kwamba na atambue Mungu kwetu sisi ni msaada wakati wa taabu kama hii. Yeye atatusaidia, atatupa moyo ya kuvumilia,
anatupa moyo ya kukaa bila hofu, wakijua ya kwamba mzee huyu vile alikuwa amejiweka mbele za Mungu, vile alikuwa amekaa na imani, Mungu kwake ni kimbilio wakati huu. Katika kitabu hicho hicho 40 na kitabu hicho cha Saburi fungu la 26 mlango wa 26 sehemu ya mwisho 27 tafadhali, fungu la 14 Daudi pale anaongea hapa, anasema umngojee Bwana, uwe hodari, upike moyo konde, naam umngojee Bwana. Hii ni wakati wetu wa kukaa, tumkaribie Mungu, familia hii Waso tumkaribie Mungu wakati huu mgumu. Waso sisi wote ambao tumekuja, familia kutoka mbali na karibu, tumkaribie Mungu. Anarudia Daudi anasema tumkaribie Mungu, tumkaribie Bwana wetu, aleta faraja ndani ya moyo wako, aleta faraja katika maisha yetu, aleta faraja kwa kila mmoja hapa, ili tuweze kuvumilia. Uvumilivu inatoka kwa Mungu, na Mungu ndiye anaweza kuweka ndani ya moyo wako moyo ya kuweza kukaa na kuwa na tumaini ya kwamba siku moja wakati Mungu atakapo rejea ulimwengu huu kufufua waliofariki. Tumaini hilo inatoka kwa sababu mimi na wewe tumemwambia Mungu tumekuja karibu na wewe, msaada wetu ulio karibu. Naomba sana ya kwamba sote tukaribie Mungu, wote tuweze tukaa pamoja na yeye. Mungu ataleta faraja ndani ya roho yako na ndani ya roho yangu, vile tumelia hivi. Daudi anatuambia tumkaribie Mungu, Mungu atatusaidia wakati huu mgumu. Familia hii, mama pamoja na watoto na ndugu zako na ndugu za marehemu, pamoja na familia at large, pika moyo konde, yaani kitoe kwa Mungu. Mungu atawasaidia, Mungu atatufariji, atatupatia moyo ya kuvumilia. Hii ni wakati mgumu sana, lakini Mungu atakapoingia ndani yako na ndani yangu, tutakaa tukivumilia, tukifarijiana mpaka wakati ule utakapofika. Tumaini letu ni kwamba Kristo atarejea ulimwenguni mara ya pili kufufua waliolala mauti wapate uzima wa milele. Hiyo ndio maana Paulo alisema hivi, siku hiyo wengi watasema ya kwamba iko wapi mauti ambaye ulipokonya watu wetu, kwa sababu uzima utakuwa umemesa mauti ya milele. Upende usipende, Bwana Yesu anakuja haraka, ujira wake utakuwa mkononi, kulipa kila mtu kwa kazi yake. Ndio ndugu, utalipwa nini siku hiyo Yesu anaporejea? Ndio ndugu, utalipwa nini siku hiyo Yesu anaporejea? Tutafurahi naye Bwana Yesu, ushindi wetu tumeshaupata, kwenye ufalme tukiimba wimbo wa washindi walioshinda na dhambi. Tutafurahi naye Bwana Yesu, ushindi wetu tumeshaupata, kwenye ufalme tukiimba wimbo wa washindi walioshinda na dhambi.
kitambo tutamwona akitoka angani na jeshi kubwa jeshi la malaika pamutana utukufu wa ajabu jio jindugu utakwenda nae siku hiyo Yesu anaporejea jio jindugu utakwenda nae siku hiyo Yesu anaporejea tutafurahi nae Bwana Yesu ushindi wetu tumesha upata kwenye ufalme tukiimba wimbo wa washindi walioshinda dhambi tutafurahi nae Bwana Yesu ushindi wetu tumesha upata kwenye ufalme tukiimba wimbo wa washindi walioshinda dhambi. Mnasemache kwa kwaya ya Sibanga? Sababu hii msa hakuna maneno na mtu. Pia nilikuwa naongea mzuri. Kitu kama nataka nauliza. Hiyo koti litembea kwa muda 2017. Lipeleka hospitali Muirbaro. Kwenda kutibu. Lienda paka St. Luke. Kutoka St. Luke sisi lienda paka Moi Eldoret Hospital. Eldoret. Litembea kwa bali kubwa sana. Paka watoto yake, kijana yake Alex akakuja na ndugu yake. Wakati sisi kwa Eldoret kumbe na akamwambia sisi kumbe nyinyi kuna kasi. Mimi nasema asante. Kwa sababu siku hiyo kupiga Eldoret mzee akashinda kutembea. Mimi akatoa kitambulisho yangu akakwenda peana kwa Eldoret Hospital. Alafu patia mimi wheelchair. Akwenda leta wheelchair na kuja sukuma mzee. Kila office lisema enda hapo, mimi nasukuma yeye mpaka hapo. Paka watu ya Eldoret nauliza mimi
wewe na kisii yako hii akapea mtoto ama wewe na mnakani. Mimi nasema bana, hii ni jirani yangu, watoto yake hayuko karibu, yuko ngambo, mama peke yake ndio iko. Sasa mama nabaki kuchunga ng'ombe, hakuna mtu mwingine. Mtu nilitembea na yeye alikuwa driver Chelembech, Alexander Chelembech, ninyi najua. Yeye alikuwa pilot yetu, alikuwa na siku hiyo na pereka gari. Nilitembea kwa hata sijui mimi nitasema nini, mimi kusapoteza mtu kabisa. Mwangi na wale mwaitono. Hii msa hakuna maneno yote. Watoto yote ilienda Amerika. Soma shule ya Ngonye. Ni hii mse. Na maremu Butia. Butia alikuwa anatoa bank slip yake. Watoto ilienda Amerika. Mtu, kumbuka mtu utoa bank slip kupea mtoto yako. Na wewe usikoitana na mtu yu nini. Nini. Hey. Tuseme nini. Nikikuja kwa hii nyumba, nikiwa na shida chochote, ananipatia. Awe mama, awe mzee. Tulianza urafiki wakati aliingia kwa hii shamba, wakati alikuwa akiishi kwa hii nyumba ya mabati, ambayo alibomoa. Siwezi nikaongea maneno nyingi, tangu anza kuugua, na niambia Brango, hii mkono yangu mwingine imeanza kujichimua kidogo. Baadaye kaingia kwa mguu, hata kuna wakati tulitembea na yeye, karibu agonga hata nini, gari ndime. Akaniambia Brango, nimeanza kuwa mgonjwa, kumbe hii mwili ni bure tu. Basi nikaambia mwalimu, wewe andika driver. Baadaye akaandika driver mwingine mwenye hiyo mzee mwingine ameshatoka. Kwa hiyo yote siwezi nikasema maneno nyingi. Pole sana mama. Namjua sana mwalimu Okot, kwa sababu mara ya mwisho tulifunza na yeye katika shule ya msingi ya Chisare 2009. Baada ya hapo mimi nikaja shule ya msingi ya Ngonyek. Kwa hivyo Okot, huyo ndugu yetu ni mtu ambaye wakati nilipohamia hapa nilienda mpaka kwake, sikuwa na mahindi hapa, nikaenda mpaka kwa familia na mama wakanipa chakula. Alafu nikaona kulikuwa na miti mapera nini, nikatoa ili niwaletee watoto wangu. Kwa sababu, kwa hivyo nikaona huyo mtu ni mtu mama Lea mwenye Murgol akaribia mahali mimi niko. Alikuwa ni mwalimu mwenye ukarimu sana kwa kila mtu. Hatukuwa tumejuana na yeye. Kwa hivyo yeye hana mipaka, hakuwa na mipaka ya mambo ya ukabila. Jambo la tatu, nilifika Ngonyek, jina la Okot lilisifika sana kwa mambo ya kazi yake ya taaluma ya ualimu. Hata akafanya shule hiyo kuweka ramana katika district hii ya Trans Nzoia. Kwa hivyo tuseme nini, tuache nini? Tumesema poleni sana kwa kumpoteza mpendwa wetu. Kwa hakika tumempoteza. Na tunaomba Mungu aweze kutufariji, kwa sababu yeye ndiye anamjua zaidi. Najua ni kwa nini amepumzika na ametimiza andiko. Ningependa kuwashukuru nyinyi wote kwa sababu ya yale ambayo mmetenda. Nimeona mmefuata masharti na ni na amini ya kwamba kesho naye pia tutafuata vivyo hivyo. Upende usipende, Bwana Yesu anakuja haraka. Ujira wake utakuwa mkononi, kulipa kila mtu kwa kazi yake.
alikuamini siku hiyo Yesu anaporejea. Ndiyo ndugu, utalikuamini siku hiyo Yesu anaporejea.